Hi, hope mko poa. As you can see, it's preparation for the D-Day. Ile unaona ile nyo ulikuwa unaona ni kama mnaenda funky ukiwa shule unaikojia unaikojia. We are waiting like that. Tunatengeneza hizi tutakuwa tumetengeneza tutakuwa tufiti kabisa. So we'll be waiting for you. Ni ndio what are we, like, guest of honor. Yes. Ama ile mkienda funky au ndio wanakuja sasa kututembelea. Yes, and we cannot wait to see you guys. 4 days only, 4 days to go. Mm-hmm. Tumepaka viatu rangi. Ona viatu. Na this ni mfano. Ni mfano. Hiyo siku itangara. Sawa. Ah, siku wangi hivi. Ni mfano. Hiyo siku hata mkitaka nikuje na koti. So you guys mekaribishwa sana. Siku nne peke yake. Four days. Like hivi 1, 2, 3, 4. 4 days to our international day. Kutakuwa kumoto hapa, kutawaka, si ndio? Siku nne tu. Siku nne tu. Four days peke, si ndio? Hapa kutakuwa fire. Free photoshoot manini nini masoda makeki mandizi we madhuiti madhuiti na makeki maige kutakuwa fireworks.